What have you heard about that? About two. Yeah. As well, we about two. Mungu yeah. Tena vitu msankwe. We mungu mwana angu. Mwana anu? Yeah. Na mwana wawu tumka watambula mpongwe ya. Menda koma na maningi. Na mkoma nine. Nita koma na hea hata chisi mwani chana upo yote wa mwaki za waje je. Oo. Na ujuga na vitu kubamba nini. Mpongwe wa ankugu. Ayu ulaba mbia ulia. Uluga handa. Uluga mbia uti jiwe kwe hejo kati. Na mwana wati mpongwe nga ya umugwa ya uti. Mpongwe na mpongwe. Sama, aku mapatila ndapatia ndemu ya hii, kachata uwele. Nga mawalumba uti bantu ba ula mpongo? Aba ndapalumba mandingi ya basumana. Mutumama yanda uti basumana ni? Yeah. Mutumama yanda uti basumana ni? Kwe umu sankawa ndapo uti kuzwaji mpaveta. Yeah. Basumaye usira, anda agaba amuwa hiwa. Pahali muli te mpongo wa kusangu na mkuku hii, hende lali? Hai, mkuku hati hawe halalo hiwa. Oh. Okay. Okay.